Naona rangi rangi huko Arsenal, Liverpool. Eh, sijui mwauliza nani atatamba hapo kesho kati ya Liverpool na Arsenal ama ni Arsenal na Liverpool? Shukrani sana Hassan Juma na karibu mtazamaji kwa mara ya pili kwenye kitengo ambacho tunakuita uchanganuzi maskani wa mashabiki maskani, ambapo kila siku ya Ijumaa hapa ndani ya Zilizala Viwanjani tunawajumuisha mashabiki kutoka sehemu mbalimbali hasa katika mji wa Nairobi ili waweze kujumuika nao na kutueleza mengi kuhusiana na matarajio yao katika ligi kuu nchini Uingereza, na pia ni mashabiki ambao wanafuatilia ligi kuu humu nchini, ambapo kama nilivyokuambia awali kwa ratiba tayari imetoka na tunajua siku ya tarehe 11 mwezi huu wa Machi kindumbwendumbwe kitajulikana hasa pale timu zote 18, kumbuka ligi kuu imeongezwa timu kutoka idadi ya timu 16 hadi 18. Tutajua ni timu gani ambayo itashamiri katika wiki ya kwanza ligi kuu humu nchini. Lakini kama nilivyokujulisha awali, mashabiki nao kwenye studio, na si mashabiki tu bali pia naye mkufunzi na wachezaji. Kumbuka wiki iliyopita siku ya Jumatatu, mechi ambayo runinga KTN ilikuletea moja kwa moja kutoka uwanja wa Kcom nchini Uingereza, Hull City walichuana na SportPesa All Stars, mechi ya kihistoria, ilikuwa mechi ya kwanza kati ya timu kutoka hapa Kenya na timu kutoka ligi kuu nchini Uingereza. Ijapokuwa pengine Kenya walifungwa bao mawili kwa moja, lakini matarajio yalikuwa ni mengi na mafunzo yalikuwa mengi kutoka kwa wachezaji na pia mkufunzi. Naye mkufunzi hapa Neville Pudo, ambaye ni meneja wa timu hiyo ya SportPesa All Stars, ili kutuambia mengi kuhusiana na mambo yalivyoenda. Je, walitarajia kuwa watafungwa na kitu gani ambacho walisoma kutoka kwa mechi hiyo? Karibu kwa Zilizala Viwanjani bwana Neville Pudo. Kwa mara nyingine tena, si mara ya kwanza najua kuja kwenye Zilizala. Mechi ilikuwaje kwanza? Jambo la kwanza, mechi ilikuwa nzuri kwa sababu ilipoanza hasa vijana bado walikuwa hajazoea kwa ile weather. Lakini sasa kufikia kipindi cha pili walishikamana pamoja na walifanya vizuri. Jambo la kwanza ni kwamba mechi ilipokuwa kabla haijaanza, hali ya hewa ilikuwa imebadilika. Manake kulikuwa na mvua, kulikuwa na baridi kali. Hakuwa natarajia. Kinaweza kufika second half, mvua ilipokuwa imetulia, hali ya hewa ilipokuwa ni nzuri, basi ile hali ya hewa na pamoja na mazoezi ile walikuwa wamefanya, tulifanya vizuri sana hiyo katika kipindi cha pili. Tuna mashabiki ambao wamekuja na wanasema meneja yuko wapi? Meneja amekuja, pengine wana maswali ambayo watakuuliza baadaye baadaye. Pia mtazamaji, tunao wachezaji ambao wameweza kujumuika kwenye kikosi hicho. Kwanza kabisa tunaye Haron Nyaka, ambaye ni mchezaji kiungo kati anachezea klabu ya FC Leopards hapa nchini Kenya. Atuambie mechi ile kufunza mambo gani, hiyo mechi ambayo alicheza Haron? Mechi ilinifunza mambo mengi sana mimi kama mchezaji. Maybe kitu ya kwanza, unaweza pata wachezaji wa Kenya tuna dream yetu ya kwenda kucheza Europa. So unaweza pata kwa ile game kulikuwa na speed, unaweza pata KPL ndio tunacheza ball, but ile speed ya ball haiko. So hiyo tulilearn. So nafikiria sasa hivi tumerudi back home, tunaenda kwa key on speed, but unaweza pata pia Kenya kitu na let down. Pia unaweza pata ni maybe training gears, maybe unaweza pata kama ni uwanja ni let down, but unapata kama